ánimo. Vanessa se fue. Amén. Anti yangu alikuwa anataka kumwozesha msichana ambaye ni kazini yangu. Then alikuwa ameshapanga kumwozesha kwa mzee mwingine hapa. Na hiyo kazini yangu alikuwa at my age mate. Ebu anza fresh. Anti yako alikuwa anataka ku? Alikuwa anataka kuozesha kazini yangu 15 years. But which, yani age mate. Hivyo, I went and told that man that if a pastor can pray until it rains, then achane na hiyo ako nayo. Yaka check. Unipe microphone nyingine. Paka nionge. Then nikaenda mlimani kuomba. Baada ya maombi nikirudi. Baba, ulimwambia aunti yako if a pastor can pray until it rains. Niliambia huyo mtu alikuwa anataka kuchukua kazini yangu kama mkewe. Kama pastor anaomba mpaka mvua inyeshe. Aachane na hizo vitu zenye na aachane na hiyo mipango yake. Ukaenda kwa mlima. Then nikaenda na rafiki yangu mwingine hapa mlimani kuomba. Then after that mamangu akakuja akaniambia kuwa huyo mzee alikuja akamwambia kuwa mam aunti yangu amemtusi, amemwambia tiachane na mtoto wake polepole. Hivyo haijatendeka, wameachana. Wameachana kabisa. Pe Yesu makofi mazuri. Yeah. Inaitwa imani. Then pastor, ulisema kuwa hii wiki ni wiki ya family deliverance. Kupitia hii mafundisho yenye umefundisha, nimekuja kugundua kuwa mama yangu ana ndoa. Yeye ni mpango wa kando. Baba yangu alimwoa mpango wa kando. Na saizi sister yangu anataka kupay dowry. Na baba yangu amekuja anataka kwenda kutujengea. So I was really, nilikuwa nauliza ni vizuri mama yangu arudi kwa hiyo ndoa ama tufanyaje? Yule baba aliyekuja kuachukua aenda wajengee ni baba yupi? Ni baba yangu wa sai. But mama yangu ni mpango wa kando. Kwa hiyo ndoa. Na umezaliwa na huyo mpango wa kando wake. Ndoa ya mamako ya kwanza unajua ilikuwa wapi? Mimi nimepatikana kwa ndoa ya pili. Baba yangu aliniambia kwa mke wake wa kwanza alikufa. Na watoto wake wako. Mke wa huyo mtu aliyekuzaa, mke wake wa kwanza alikufa. Ya kaoa mama. Naam. Mamako sio mpango wa kando hapo. Listen to my teaching. Mume aliyefiliwa na mke akioa another lady sio mpango wa kando. Your life must continue. Nikifa Pastor Jacqueline si ataolewa. Maisha yake itasonga, atamuita huyo baby. Then akotena my father akona tena mpango wa kando mwingine. Hiyo ndio ninatoa. Abaki na mamako ndio mke wake. Amen. Mafundisho yangu iko wazi. Mtu akifiliwa na mke ako huru kuoa tena. Mtu akifiliwa na mume ako huru kuolewa tena. Si makosa. Kwa hivyo huyo ni mamako na huyo ni babako. Sawa. Na pia pastor, huwa pastor Zekela anafundisha kuhusu ukiwa na macho ya kiroho utafahamu sana vitu vya kiroho. Na sometimes huwa nikikuona naona ukitazama tu mtu namwambia for example uko na roho fulani. Hiyo macho ya kiroho, how can I get it? Utaipata saa yako ikifika. Sawa. Amen. Ukinifuata mpaka ukiona nimeenda utaipata. Amen. Unajua Elisha alimuomba Elijah kitu kizuri, lakini saa ilikuwa ni bado.
Na saa ya Elijah kupeana roho ilipofika, Elisha akachukua kitambara na akaanza kufanya miujiza. Saa ilifika. Katika umri wako ngojea kidogo, utaipata. Amen. Sawa. Ukikaa na mimi mpaka siku ya mwisho kwako kubarikiwa, utaipata automatically. Amen.